mfahamu Bondia Robert Wangila. Bondia aliyeipa nchi ya Kenya sifa kedekede kwenye majukwaa ya kimataifa. Msimuliaji wa makala hizi ni Fazulu wa Habari 254. Mnamo Julai mwaka wa 1994, habari zilienea kwamba mshindi wa medali ya dhahabu ya Olimpiki ya Kenya, Bondia Robert Wangila, alikuwa katika hali mbaya baada ya pambano huko Houston, Texas nchini Marekani. Robert Wangila, Mwafrika wa kwanza kushinda medali ya dhahabu ya ndondi katika Olimpiki, alikuwa ameanguka katika chumba chake cha kubadilishia nguo baada ya pambano na David Gonzalez katika hoteli ya Alladin. Wangila hakupata nafuu. Robert Wangila, shujaa wa taifa aliyegeukia ndondi za kulipwa. Kifo cha Wangila kilizua mzozo mkubwa baada ya wanaume wawili kuibuka waliodai kuwa babake. Mashaka kuhusu baba wa Wangila yalipoendelea, iliibuka pia kwamba alikuwa amesilimu. Hili lilizua mkanganyiko zaidi. Jamaa nusura wakipige mwili wa Bondia Robert Wangila ulipowasili na kuelekezwa kutoka katika eneo la Jericho, Nairobi, na kupelekwa chumba cha kuhifadhi maiti cha Lee Funeral Home. Mmoja wa baba hao, Karani Angila, alitaka Robert Wangila zikwe kwenye shamba lake eneo la Kisii. Kundi jingine lilidai kuwa babake Wangila alikuwa marehemu Daudi Magero wa kijiji cha Bunjwanga huko Busia. Huku John Mabeche wa Kisii, ambaye alimuoa mamake Wangila, alidai kuwa babake halisi. Mwanaume mwingine, Karani Kanyimbo, pia alidai kuwa alimuoa mamake Wangila alipozaliwa. Kulikuwa na utata zaidi. Mamake Wangila, Eunice Mora Mabeche, baadaye alisema Kanyimbo ndiye aliyekuwa babake mzazi wa Bondia Robert Wangila. Hivyo mabishano hayo yalijikita kwenye imani na koo mbili. Wangila alikuwa ameacha wosia akisema kwamba azikwe kwa mujibu wa taratibu za Kiislamu na kulingana na matakwa ya mkewe. Mtekelezaji wa wosia huu alikuwa Daktari Willy Mutunga, aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha wanasheria nchini Kenya. Waislamu walitaka Wangila azikwe kwenye makaburi ya Kariakoo. Ukoo wa Bondia Robert Wangila, Abubaki, ukiongozwa na daktari maarufu wa magonjwa ya moyo Profesa Hilary Ojiambo, uliambia mahakama kwamba huenda kalaaniwa, kung'olewa mamlakani na kutengwa iwapo Wangila angezikwa nje ya gatuzi la Busia. Baada ya kusikilizwa kwa miezi mitatu, bwana jaji Andrew Hayanga aliheshimu wosia wa Wangila na kuwapa Waislamu idhini ya kuzika mwili huo. Mwili wa Bondia Robert Wangila. Sherehe hiyo ilisusiwa na waliodai kuzika mwili wa Bondia Robert Wangila kutoka gatuzi la Busia na Kisii. Makala hizi ni kwa hisani ya mwanahabari mbobevu Yasin Juma. Mhariri na msimuliaji wa makala hizi ni Fazulu wa Habari 254. Hii ni sauti ya mjomba.